ويا فيها كان يا سودا سودا يعني يا تونغوري ام kaifanyie kazi hivi hivi hapa inaonekana hapo fresh inaonekana sawa. Unatafuta nini? Njariko za Machawe? Eh, ni hizo mbili hizo. Ya kula ndio hiyo. Utaona ndani na ina kila kitu ukiangalia. Ili zulia hili sikanyagwe sana sababu ili zulia la kifalme hapa. Internet tayari au bado? Ashanua kiwembe ule sababu ya kumchanja. Ah, sawa. Kuna mwingine nani kaja mteja mwingine hapo nje? Tofauti na huyo. Eh. Mlango umefungwa. Afia simu ikiachwa simu na huko. Basi funga mlango. Ndugu zangu, tuendele. Huku chini sionekane. Sionekane chini, sindiyo? Chini kabisa sionekane. Asa saa nyingine umesikia? Nyingine wanahamisha kamera wanaleta kwa hapa. Au utakuwa? Au tunaadishi kwa sasa hivi. Eh? Labda kwa sasa hivi. Atuwe basi tuendelee tu. Kwa sababu tayari ushabadilisha nguo. Eh, basi kwa ndamo kwa hiyo ishana kamera tu basi ndamo. Ah, basi tuendelee nani? Tuko live hiyo kumbuka. Naongea mimi naye. Hapa. Sio mimi nichukue. Ah. Ah, okay. Sasa hiyo hii chote tunataka kuonekana kuonekana nzuri. Ya kamera hii ni kidogo kofia. Sasa useti hapo, alegeza hapo ndo ukaze. Mbisha tuta mwisho. Kazi kasi hii simu. Zito. Yena shida na mzungu. Aha. Masuma hapa. Iyo, iyo katikati ndo tako. Iyo, iyo, iyo. Ilo, ilo. Ilo shika simu ndo kondo uamisha. Sota. Mimi hapa nasema kofia yako ionekane kama unataka. Hiki kama kofia yako ionekana hivyo hivyo. Tayari. Bora zionekane. Hapo fresh. Kofia yako ionekane. Nini? Eh, bali. Bora ionekane ya kuweka hapo chini kwa chini. Ile ionekane hizo tunachunguza mbona zionekane. Nyuma. Sasa itakosi itakani. Sogeza nyuma kidogo. Na kamera ndio tunataka yeye. Hapo? Hapo kweli. He? Hapo kweli kazi na mwenika. Lakini chini sionekane? Chini onekane. Na kitambaa hiki chote chote kionekane? Onekane kisionekane? Kisionekane. Ila wutu? Sa, hapo fresh, eh? Na play, ni foot off ni play. Ah, saa.